18. Ukaenda kwa mganga? Naenda kwa mganga, wananiambia kwamba tatizo limetoka asili ya upande wa kuume wa baba yako. Ndio. Kwenye tatizo hilo. Ehe. Wakajaribu kushughulika kwa muda mrefu lakini kwa sipati matokeo yanayote. Nimesafiri sana nenda Tanga. Ulienda ni Tanga? Kupata mganga mwingine akaenda Msumbiji kunifuatia dawa. Kwa gharama nyingi sana. Ulitoa shilingi ngapi? Tukumbushe kidogo. Yaani zaidi ya kwa mganga alienda Msumbiji. Ehe. Zaidi ya milioni 7 ilitumika. Hadi karibia milioni 7 ilitumika. Sasa kabisa. Lakini bado tatizo lipo pale pale. Tatizo pale pale. Unapata wewe mtu siku mbili, siku moja. Baada ya hapo tatizo ni mwendo ule pale pale. Tuambie ulipofika hapo ulitoa shilingi ngapi kiingilio? Sikutoa chochote. Hauna kiingilio. Hapana. Mpaka dakika hiyo umekuwa mzima umetoa shilingi ngapi? Umechajiwa shilingi ngapi? Umechajiwa chochote. Umepewa bure toa ile bure kwa Yesu. Yesu. Yasema umepewa bure. Yesu. Yes. Hakuna kiingilio, hakuna malipo. Dio. Na afya amepata. Alipotoa milioni 7. Yes. Hakuna jeisho tokea. Nani kama Yesu? Hakuna. Sema power. Amen. Yesu ni mtamu. Dar es Salaam, Mungu anataka afungue mikono ya watu. Ndio. Dar es Salaam, Mungu anataka afungue biashara za watu kwa kufungua mikono. Ndio. Na imekoa na imekoa. Imekuwa. Unawaambia nini wengine sasa brother? Sawa, kuna wengine hawaamini unayozungumza. Je, ni kweli hayo unayozungumza? Ah, ni kweli kabisa kwa sababu nilipoacha kwenda kwa waganga, nilienda makanisani pia. Ulienda kwa makanisani? Mengi. Umezunguka na kuzunguka sana. Lakini ukashangaa hii hali iliyotokea hapa. Sijai kupata hii hali kwa kanisa lolote wala kwa waganga yote. Lakini saizi uko safi. Safi. Oh yes. Makofi kwa Yesu. Chapia Yesu makofi. Ndio, ndio, ndio. Moto umewaka Dar es Salaam. Yes. Kwa msururi moto umewaka. Moto umewaka. Wagonjwa wanapona. Wanapona. Moto umewaka. Umewaka. Mikono inafunguliwa. Moto umewaka. Umewaka. Wasiolewa wanaolewa. Yes. Moto umewaka. Umewaka. Wenye lama wanafunguliwa. Moto umewaka. Sema mina! Mina! Hey. Yuko mtu tulipokutana naye hapa. Ndio. Alikuwa na mafua ya miaka 3. Yes. Kabla ujaenda, una chochote cha kusema kuambia watu? Chochote? Ndio. Ni kuwa na imani. Ndio. Na kutokata tamaa. Ndio. Kama ningekuwa mtu akata tamaa, nisingefika. Ungeshakata tamaa. Ndio. Kwa mna mtu zaidi ya watumishi wawili. Ndio. Ulifika hamna watu. Lakini ukakaa. Leo umepokea muujiza. Oh, piga Yesu makofi. Yes. Nenda ukae. Ndio. Mungu akubariki. Tuambie mama, hebu njoo kimbia wewe. Uko na mama fua miaka 3.